kuheshimu Mungu na nchi vile vile ambayo iko na nidhamu na iko na mwongozo sawa sawa. Tumekubaliana jameni? Wazazi mtatusaidia pia na nyinyi nyumbani kuchunga hii maneno? Ama namna gani? Mtatusaidia? Ndio kazi hii, mkituachia sisi peke yetu itakuwa ngumu, kwa sababu watoto pia ni watoto wa Kenya na ni watoto wetu pale nyumbani. Mimi vile vile nataka niwaulize, kwa sababu leo mimi nimefurahi sana kufika hapa Nyandarua. Ma mimi nitarudi hapa kwa sababu leo nimekuja kanisani. Lakini mimi nitarudi hapa kazi. Na niko na kazi nyingi. Najua hapa tumekuwa na matatizo ya barabara, si namna hiyo? Kabisa imeleta shida, sio? So hiyo maneno ya barabara nilikuwa nimeipangia vizuri. Lakini kuna watu walinitega hapo wakaniangusha kidogo, lakini sawa tu. Nitarudia hiyo mtihani tena. Si namna hiyo? Si mnajua hata hii barabara ya kutoka Mairoinya kuja hapa Ndogino kwenu kuna contractor anaendelea hapo. Hiyo barabara mimi nataka nikaze. Na zile zingine zilikwama nilikuwa nimepangia katika ile finance bill ambayo ilichimba chini, lakini nitafanyia hiyo mtihani tena, nirudie nione vile hiyo mtihani itapita. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyandarua. Tuko pamoja? Na mimi nataka, mimi naona nyinyi mmechangamka sana. Eh? Na mimi pia niko steady. Mnanisikia? Niko steady kabisa. Na Kenya tutaisimamia vizuri. Mpaka Kenya hii ibadilike. Nyinyi mnajua, kwanza nyinyi wa mama. Mnajua saa ya kuzaa mtoto si rahisi. Eh? Iko maneno hapo. Ndio hii transformation ya Kenya tunajaribu kuizalisha. Ndio mnaona iko msukosuko kidogo. Lakini saa ile mtoto amepatikana, si mambo inakuwa sawa sawa? Na furaha inakuwa tele. Kwa hivyo msikue na wasiwasi. Huyu mtoto wa Kenya, transformation ya Kenya tutaizalisha. Na Kenya itakuja kufurahi. Mwisho kabisa. Si mimi nimefungua ukurasa mpya. Sasa mimi nitapanga kabisa. Hii serikali iko hapa mbele. Muniombe. Ndio nipange kabisa, nipate wafanyikazi watakao nisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekeana mimi na nyinyi. Kwa sababu tunataka kutransform taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea kuwa ni inchi ambayo inakopa madeni kiholela. Madeni karibu inazamisha inchi yetu. Na ndio nimesema, hata nimeweka jopo maalum ichunguze hii madeni. Hii madeni ya Kenya ni kiasi gani? Hii madeni ya Kenya ilifanya kazi gani? Na hii madeni ya Kenya tutazuia isiharibu nchi yetu kwa njia gani? So that we can have a country that is steady, that is stable, that is prosperous, and that carries the aspirations of the people of Kenya. Mimi nataka niwaeleze pia, bado tuko na vijana wengi hawana kazi. Si ni kweli jameni? Ndio tumepanga mambo ya housing, tunataka kuweka vijana. Mambo ya markets, tunataka kuweka vijana. Mambo ya digital jobs, tunataka tuweke vijana. Mambo ya industrialization na manufacturing, tunataka